out in the weekend. Sundar ka matke na mara. Mama le mara mara sala. Yeah. La Samsung ka zaman mein to na mos. Aur na na ke. Yule so waifu, yule so mkiwa nguli. Afu ndo nimemuwa dokwatha mwezi wa nne. Afu ndo wenye agarama ndo wa Kikristo. Amenishawisha wazazi wake pa nimemuwa ndo wa Kikristo. Afu na hasira mimi. Sijui tubusu jicho. Mariza bwana, wewe unipiga dua mbabe bwana. Sema blaze. Sio kweli. Sasa unaenda wapi blaze? Ndio nataka kusimamia ndugu wangu. Wewe niulie mtu. Mapema asubuhi. Wewe mfaelewi mnafika. Wewe mke wangu huyo. Blaze sema sio kweli blaze. Mimi nakwambia. Tatizo nini? Ninakwambia sio kweli. Kwani hapo kuna balaa hapo? Mbona una balaa? Tatizo nini? Sasa balaa. Hapo kuna balaa unakuja kutafuta. Sisi naona na chombo zetu blaze. Hebu ondokeni basi. Ila sio kweli wewe hapo mtamkwangu unaona kama hivi. Sema jojo tena sio kweli.